lawa ka buka kana kita pergi tu. No hai nasi kumeh osu. Adua so mo kato ra jo ni ni apa ra jo ki ni. Yes. Dere la stika. Masa kau ni kita kena kena. Tapi ni apa? Wah, ni apa? Tapi ni apa? Taka kusema kwamba tangu president atufugurie na aondoe curfew, watu wenye mahoteli na vilabu siku hizi hata nyuso zao zinang'ara, na kwa hivyo tungetaka kusema kwamba yapata kama wiki mbili zilizopita hata wale watu tulikuwa tumewafuta kazi, wengine tumeanza kuwarudisha kulingana na vile biashara inaenda, sababu sasa the graph is going up, na kwa hivyo tungetaka kusema kwamba biashara si baya sasa, sababu kila mtu sasa na operate kulingana na ile barua yake inasema ya ile masaa anafanya kazi. Kwa hivyo toa pongezi kwa president kwa yale alitufanyia. Sasa mifuko imeanza kuwa na kitu. Kwa majina ni Simon Joroge. Mimi ndio chairman wa Balita Bar Hotels and Liquor Traders Association. Tumesimamia 41 counties na leo tuko Kirinyaga. Tumeanza mkutano wetu kutoka Murang'a, Kirinyaga leo. Kesho tuko pahali kunaitwa Embu paka Tharaka. It's very unfortunate at wakati hii kuna county governments zinaperekana kotini na watu wa biashara kulingana na license kuongezwa. Ndivyo hii biashara yetu inuke tena. Nataka kuongea nikiwa very straight. Tutakaa miaka 8, miaka 10 kabla mifuko yetu ikue pale tulikuwa. Juu kwa nini? Wakati kulifungwa kuna watu walikuwa na rent. Na wakati kulifungwa hakuwa na rent alias. Kuna watu walikuwa wamechukua pesa kwa bank. Wengine wamechukua pesa fuliriza. Au mikopo ya simu. Hawa watu kwanza ni kulipa. Ndivyo yes, unalipa ile rent ya zamani huko umelipa na unalipa rent ya leo. Ningeenda kuomba county government zote za Kenya. Hii kazi tuliambiwa ni devolved. Kama ni license, mtu wa club alikuwa kilipa license 7. Liquor license, single business permit, public health, tourism levy, tourism fund, music corporate. Ningetaka kuomba county government watu wa hii biashara yetu ya vilabu tulipe license moja, liquor license, na tupatiwe na 50% discount. Ukienda paka Nyeri, wameshapatiwa. Ukienda Murang'a wamepatiwa 50% discount. Ukienda Nakuru the same. Kwa nini county ya Kirinyaga governor unasukuma watu wa biashara? Jameni, sisi tukiwa Balita National face tungetaka tukue na kikao chako na watu, ndivyo at least watu wasikizane. It's very unfortunate mukokotini, and I beg ati hakuna county nyingine itafuata hiyo njia. Ya pili, kuna ile bilioni 2 tulikuwa tumepatiwa na rais wakati hii kazi zetu za hoteli zilifungwa, ilikuwa bilioni 3. Na ukiangalia kwa magazeti, hiyo pesa hata 0.25% ya zile club tuko nazo hatujapata. In fact 54,000 members wale tuko nao hawajapata. Kwa nini? Juu hii pesa ukienda kujaza pale wanasema ujaze kwa kompyuta, ile maswali wanauliza zingine hata uwezi jibu. For example, utaniuliza pale mimi nafanyia kazi kulijengwa na nani? Mimi nikukomboa na komboa nitajuaje? Ukiniambia nani nifanyaga hesabu, mimi ndio najifanyia. Kwa hivyo wacha hii mikataba mingi iwekwe. Na ninaitaka bureaucracy questions zote waondoe, tukae chini, tujue the way forward. Watu wetu sahi ndio wako na haja sana na hiyo pesa ndivyo waweza kufungua. Already 15,000 clubs zimefunga. Already 2,050 workers wako nyumbani. Jemeni, wakati ni ya kusaidia watu wa biashara hii. Nikimalizia, na ni vizuri niambie president asante alifungua. Ningetaka kuage wale watu tunafanya gai biashara. Unajua pale tulitoka. COVID-19 protocols.
jamani zikuwe juu hata zaidi. Sisi ndio tumebaki, watu wa vilabu na kanisa, sisi sasa ndio tumeka COVID protocols. Na ningenda kuaji, muendelee hivyo hivyo. Social distance ikuwe, washa watu mkono, maneno ya kasha, pana, weweka mpesa, na ile ingine ambayo utaambiwa ufuate. Na nikimalizia, juu sisi ni watu wa biashara. Na nyinyi customer yetu tunawapenda zaidi. Tafadhali ukiingia kwa premises pale kwangu ndivyo kuja kuburudika. Nikikuambia hapo usikaketi, usiketi. Nikikuambia fuata maagizo vile kumeandikwa, tafadhali fuata. Na wao ukifuata hiyo yote najua tutafunga tena. Na juu sisi tunampenda na tunapenda wale customer wetu. Ukikunywa kakitu sasa, don't drive. Kavyo hakuna, najua watu wanatembea sana, but when you drink, drink and don't drive. Kwa majina ni Boniface Gashoka. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha wenye vilabu nchini. Siku ya leo tumekongamana kwa sababu ya shida ambayo imetusumbua ya vitu zinaitwa counterfeit na illicit. Na sisi kama chama na washirika wetu wote na marafiki zetu tumeamua kutoka siku ya leo ya kwamba tutashirikiana na serikali na KRA na mpango wote ambao utakuja ili kupigana na pombe ambayo inaitwa counterfeit. So kitu ya kwanza ambayo tunaomba wanachama wetu ni ya kwamba ukiona gari yoyote, mtu yoyote, kitu chochote ambao wana mpango wa kuuza pombe mbaya, unatuma SMS kwa 988 ama unapiga simu KRA ama unapiga simu kwa wadau wetu, kwa sababu tumeamua ya kwamba hatutashirikiana na watu ambao wanauza pombe ambayo inataka kuua wateja wetu. Kitu cha pili, sisi kama chama, sisi ni Wakristo. Tuna mpango wa kuita wanachama wetu wote nchini na kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa sababu ametutoa kwa hizi shida zote ambazo tumepitia. Kitu ya mwisho ni kwamba bado tutaendelea na mafunzo ya COVID and otherwise. Na pia kitu tunaita psychological support. Kuhakikisha ya kwamba wanachama wetu tunawawezesha, tunawasaidia, tunawakopesha na tunawapa mafunzo ambayo yanafaa ili waweze kurudi kwenye biashara. Na nirudia ya kwamba vilabu ambavyo tulivifunga ni vilabu 15,000. Hasara ambayo tumeienda kwa mwezi wa mwisho ni kile ambacho chairman anasema bilioni moja. Lakini yote ni hasara ya bilioni 150. That is the total loss that we've gone through COVID. Na kitu ya mwisho, wafanyikazi ambao tuliwapeleka nyumbani, directly and indirectly, ni 250,000. So itachukua muda wa miaka 8 to miaka 9 ili hii idara ama hii industry iweze kurudi mahali ambapo inafaa. Madhara ambayo yamekuja na counterfeit. Kitu ya kwanza ni kwamba hii kitu ni sumu. Kabla tuongee kuhusu stamps za KRA na kila kitu, kwa sababu haijatengenezwa kwa njia ambayo inafaa. Na ni kitu ambayo imetusumbua kwa muda mrefu. Na ndio tumesema ya kwamba Balita imeshirikiana na serikali yote na tuna huo mpango. Na ndio tunasema tunazunguka nchi mzima kufunza watu wetu kuhakikisha ya kwamba kitu inaitwa counterfeit tutaiondoa kwenye soko.